Haya ni maisha yetu ya kila siku. Maisha ni fumbo, na ni fumbo ambalo hakuna mtu anaweza kulijua. Tunaambua hauwezi kujua kesho na kesho kutwa nani atakusaidia, lakini watoto tuliowazaa ndio watu ambao tunaamini ni watu wa kwanza kutusaidia. Basi leo naomba kutana na kijana ambaye ameamua kuacha fani yake aliyosomea ya uinjinia na kuamua kukaa nyumbani kufanya shughuli za sanaa kwa ajili ya kumsaidia mama yake ambaye anasumbuliwa na saratani. Saratani ambayo waligundua ikiwa imeshafika katika stage ya 4 na imeshasambaa kwenye mapafu, kwenye uti wa mgongo, kwenye mbavu. Kwa hiyo akaona kwamba atumie sanaa ili aweze kupata pesa ya kumuuguza mama yake. Somo la kujifunza hapa leo ni kwamba sisi tunawajali vipi wazazi wetu. Basi ili kuweza kupata story nzima hii ya maisha ya kijana huyu, basi fuatilia story hii. Kwa jina naitwa Joseph Shola, ni msanii wa uchoraji. Nachora sana picha kwa kutumia penseli na mkaa. Kazi za sanaa ninazofanya ni za uchoraji wa penseli katika karatasi. Na kazi yangu hii ya sanaa inanisaidia kupata hela ambayo inanisaidia kumtunza mama yangu ambaye ni mgonjwa wa kansa. Kansa yake iligundulika mwaka 2018, na tulikuwa tushachelewa kuigundua kwa sababu ilikuwa ni kansa ambayo imeanzia kwenye ziwa. Lakini sasa ilikuwa ishasambaa na kufika kwenye mifupa, maeneo ya mbavu, mikono na uti wa mgongo kwa nyuma. Kwa madaktari wakasema kwamba ilikuwa ishafika stage 4. Vitu vingine inabidi tuvikompeni kama maisha, kwa sababu tunaishi mara moja. Na wazazi tunawapata ndio hawa hao. Baba yako ni baba yako, mama yako ni mama yako. Unaweza kuzunguka dunia nzima, hamna mwanamke mwingine ambaye utamuita mama. Hamna mwanaume mwingine ambaye utamuita baba. Kuna ambao utaweza kuwapata wenye ukaribu na bondi ya kiasi hicho, lakini kiukweli hawezi kuwa kama mzazi wako aliyekuzaa na kukulea. Kwa hiyo ni opportunity ambayo inabidi tuiweke consideration kubwa, na pia vivyo tusiipuzie kwa sababu ni nafasi moja ambayo tumepewa. Ni mtu mmoja ambaye tumepewa duniani. Kwa hiyo inabidi tufanye kila tunachokiweza ili kuweza kuweka mahusiano mazuri nao na tuweze kuwatunza. Mimi ni graduate, nimemaliza pale chuo cha DIT. Nimechukua degree ya Electronics and Telecommunications, ni engineering. Na nimegraduate mwaka huu tu Januari hapo. Kazi yangu najitangaza katika mitandao. Unaweza kupatikana kwa njia ya Instagram, ndivyo ambapo na post kazi zangu nyingi. Account yenye jina la J_Shola, na pia vile napatikana pia Facebook kwa jina la Joseph Shola. Pia vivyo na post kazi zangu Twitter kwa jina la Joseph Shola 12. Wateja wangu ni wote watalii pamoja na Watanzania. Ndio, watalii wanapenda kununua picha zile za maonyesho za kuweka tu majumbani, lakini Watanzania au wateja wa ndani ya nchi wanapenda kuweka oda za picha zao wenyewe binafsi. Inaweza ikawa ni ya familia au ni ya picha ya mtu binafsi. Haya ni maisha yetu ya kila siku.